Manake wewe unasema wewe ni mtoto wa Maumau. Hao tambua wao wa kamiti. Mimi nitaenda na wewe. Mimi nimeshakaa kamiti. Wewe hujakaa. Bwana takikana ilipwe. Sasa kila nchi iwe inakwanga na shida yake. Kuna nchi ambayo haina shida. Uzalendo ni wale wote ambao wanaweza kuzungumza na kutatua shida zao. Hakuna mwenda wazimu. Utaenda kwa barabara tuko bado kuna shida. Ndio sababu watu ukienda kule Ufaransa, watu kwa barabara, kule Senegal. Sasa nikiji, hakuna upaya ya watu kuzungumza. Wacha watu wazungumze. Hata kama wewe hutaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza tu. Na tena mimi nataka kukwambia, usiwe na wasiwasi. Sisi hatutaki nusu mkati. Mkati gani? Mkati gani? Mimi sitaki waziri mkuu. Yale yote mimi nishakuwa. Mimi sina haja. Kiweka pole pole, usiseme ati oh, sisi hatutaki, wanataka mtu mkati, ameongea na Ruto. Mimi nilikutana na Ruto lini? Mimi nimesema yale tuko na maneno swala nyeti nataka yatatuliwe. Na hata watu kiwaliza watakwambia wewe. Tulipokuwa tunakaa na wao wakati wa BBI, walikuwa nasema one man, one vote, one shilling. Na hiyo utakuliza hawa watu. Takenya wasungumze, wajulikane. Wengine mnasema one man, one kilometer, na kadhalika. Lakini tutapata suluhu hapo katikati. Tukikewa pamoja kama Wakenya wazalendo, tutaweza kutatua shida zetu. Ile kitu ambayo tumwache, polisi wache kupiga watu wetu na risasi. Hiyo unaumiza maisha ya mtu ambaye ni Mkenya kama wewe. Kenya ni sisi sote pamoja. Kama tungeungana pamoja kama Wakenya, uhuru haingepatikana. Jaramogi alisema Jomo Kenyatta and all those who detained with him were and are the true leaders. And without Kenyatta, there will be no freedom in Kenya. Jaramogi alikuwa Mjaluo. Kenyatta ni Mkikuyu. Wajaluo na Wakikuyu walikuja pamoja kuleta uhuru, ndugu yangu. Kwa hivyo ubaguzi ya kikabila ambayo mnajaribu kuleta hapa, mwacha hiyo. Kenya ni moja. Sisi sote ni Wakenya. Na ukifanya pamoja, Kenya itainuka. Na hiyo ndio hao jamaa walikuwa wanapigania uhuru ya Kenya pamoja. Hiyo ni mimi nasema, tufanye pamoja, tuko tayari. Azimio iko tayari kuongea.